Tanzania. Mimi naitwa Ateta Dylan. Edinatin the gentleman. Siku hizo anaitwa Naodha. Aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi kwa kipindi cha Mashamsham. Dida Shahib amestiriwa kwenye nyumba yake ya milele. Wamemhifadhi. Studio niko na Manon MJ. Niko naye hapa tujadili jinsi wasanii viongozi poli mbalimbali ambazo zimetawala na vilio zilikuwa pale nyumbani kwa wakina Dida pale Shekilangu Ubungo. Manon ilikuwepo. Ni moja kati ya wachambuzi pia ni waandishi habari bora kabisa. Kuna vitu vingi, matukio mengi. Kwanza msemaji wa familia au niseme ni kaka wa familia. Of course, kaka nilimsikia na yeye alizungumza kwa hisia kutokana na jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia maneno ambayo yalikuwa yanaendelea kwa baadhi ya raia na vitu kama hivi hapo. So kwa upande wa kaka yeye alikuwa yuko sawa kwa yeye kuzungumza vile kutokana na jinsi ambavyo alivyosikia baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Jinsi alivyoongea kaka marehemu. Unajua ndio maana hata wazungu wanakuwa na watu wa kusema kwenye familia, wasemaji. Sio tu vilabu vya soka hivi, lakini hata wazungu pia wana hiyo huo mfumo kuwa na watu ambao wana wasemaji kwenye familia. Yaani kifano MJ na familia yenu mimi nakaa msemaji. Kwa hiyo kia tatizo inatokea msiba ni nakuwa naongea. Sasa hivi naanza kuamini wazungu walikuwa wana tashini au walitengeneza kitu kwa umuhimu kubwa sana. Sasa mambo ya pididi tena. Si nini? Msikiliza vizuri. Yaani kwa mtu ambaye ukimsikiliza yule unaona yaani sijajua labda ukiwa ukipata msiba sana unakuwa na kuna maneno unasema ukiwa na stress ukiwa na stress sana unaweza ukafanya yaani ukiwa na mawazo au ukiwa na furaha sana unaweza kupitiliza kuongea vitu ambavyo vikakuharibia. Pia ukiwa na huzuni sana unaweza kuongea vitu vya kukufuru Mungu. Sasa kwa jana kaka marehemu anavyoongea hebu lifafanue vizuri kwa sababu mambo ya pididi tena kwenye msiba. Pengine sijui alipani kama pengine ndo mara ya kwanza kuzungumza kwenye kamera ama kwenye mic, lakini akustahili kuvizungumza vitu kama vile. Yaani ndio maana niambia kwamba ukiwa na furaha sana usiahidi. Wala ukiwa umechukia sana usichukue maamuzi ambayo pengine yanaweza kaja kukukost kwa baadaye. Another way alikosea, yani aliteleza niweza kusema hivyo. Sijajua kwamba unakuwa kwenye wakati ambao ni wa majonzi afu unakuja kuleta vitu ambavyo haviendani na tukani. Basi dhani kama alikuwa yuko sahihi kuweza kuzungumza yale mambo kwenye nyakati ngumu ambazo watu walikuwa wanazipitia kama zile. Hilo ni la kujifunza pia kwa baadhi ya watu, kwa sababu mmoja akiteleza pia ndio tunapata funzo kwamba next time ikija kutokea tusije tukafanya kile ambacho alikifanya. Yeye alikuwa anatakiwa atulie akamstill mdogo wake kutokana na machungu ambayo familia inayo, lakini ukija kuleta tena masuala ya pididi kwenye vitu serious kama vile vinakuwa havi make sense. Kwanza huu usemaji au ule uongeaji naweza kusema baba familia yao kina Marem Dida wana kipawa cha kuongea kwa sababu mzee kama yule anavyoongea sijua yani jinsi gani anaweza huyu yuko yani si mgeni wa maiki wala kamera anaongea menyoka. Cha pili tumeona matukio mbalimbali wasanii baadhi walikuwa wapo pale na kifano mama yetu Hadija Omar Kopa pia alikuwepo pale. Hila trending kubwa ni Zuhura Suju kupiga picha, akapigwa picha akiwa anasoma Qur'an. Alafu watu wakawa na comment. Wanasemaje? Inawezekana kwa Zuchu yule ni mtoto wa Kiislamu. Kwa hiyo kwa jambo kama lile ilikuwa ni kitu cha kawaida. Kwa sababu yule amelelewa yani madrasa, najua amesoma madrasa na of course anaielewa Qur'an. Kwa hiyo ni jambo, ni mfano pia mzuri ambao tunataka tuweze kuiga. Ukimwangalia mtu akiwa anafanya kazi, anafanya moja mbili tatu, ukamhukumu kutokana na kazi yake ambayo anaifanya, kumbe ana vitu vingine, ana imani zake ambazo pia anazo. Kwa hiyo kwa Zuchu mimi kwa kweli nilipenda kwa upande wangu. Alifanya kitu kikubwa sana na ni funzo pia kwa vijana wengine ambao wanafanya mambo ya ajabu ajabu, lakini at the end of the day wamemsahau Mwenyezi Mungu. Mtu kama Zuchu anafanya kitu kama kile ni kitu ambacho pia tunatakiwa tuweze kujifunza. Mimi mwenyewe pia ameni-inspire. Jana amekuinspire sana, lakini juzi kaonyesha kidole kwenye stage. Leo ameshika ni kitabu tukufu. Msafu. Sasa wao wanasema ni sawa, ni sawa. Kuna mengi. Tumeona baadhi ya wasanii wengi. Au kuna nyingine na kuhusia. Bana, mimi pia miongoni mwa vitu ambavyo nimevipenda siku ya jana ni kwamba
watu wengi wamejitokeza. Tumeona kabisa mpaka kuna watu ambao walikuwa ni competitors wake, washindani wake. Media nyingine, yani unakuta mtu yupo Klaus lakini amekuja kwenye msiba wa Dida. So hii inamaanisha kwamba Dida alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa ni mtu wa watu. Tumeona umati ambao uliweza kumzika jana, baadhi ya viongozi pia walikuwepo. Alikuwepo Sla ambaye ni waziri wa habari na mawasiliano, na pia mimi naibu speaker. Naibu speaker pia alikuwepo. Zungu, alikuwepo, walikuwepo wengi, hata wasanii basi, hata wasanii wengi walikuwepo, na watangazaji wa vituo vingine tofauti, Times, EFM. Tumemuona pia hata mkurugenzi wa William Odemba Foundation pia, Abduli pia nilimuona pale. Wengi kumu. Mimi naitwa Ateta Dylan. Kwenye maisha tusijisahau sana. Tuishi tukumbuke kuna kifo. Dida Shaibu alikuwa ni moja kati ya watangazaji bora kabisa na nguli kwenye sekta ya burudani pamoja na mambo ya taarabu na pwani, lakini siku moja tu amezima na hawezi kuongea. Licha ya kuongea sana, licha ya kuwa na mwamko kuongea kama alivyokuwa kipaji chake, lakini leo amelala tena, hawezi kuamka. Mimi naitwa Teta Dylan, nilikuwa na MJ kwenye mic za Mkombozi Digital. Asante.